الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. نعم تناشوا كتاب شيخ القواعد الفقهية كشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي الله أمرهم kitabu ambacho amezungumzia masail ya kawaid za kifiqhi, kanuni za kifiqhi, na ni kitabu kizuri kwa matulabu ya ilmi mfano wetu kuweza kukihifadhi, maana ni kitabu ambacho si kikubwa, ni kitabu kidogo ila kilichobeba fawaidi nyingi. Ni kitabu ambacho kimejengeka kunako beiti 49. Kwa hiyo ni kitabu kizuri watu kujihimiza nacho katika kukihifadhi na kuweza kukisoma ili wapate fawaidi zilizokuwa nyingi, na Allah atuwekee baraka na taufiki ndani ya kitabu hiki na atupe ikhlas kwa yale yote ambayo tutakayokwenda kuyasoma kwenye mzunguko wetu hadi tutakapofikia mwisho wa kitabu hicho. Allahumma amin. Ama mtunzi wetu wa kitabu, kwa ufupi tu, shekhe wetu Allah amrehemu ambaye ni Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di al-Nasiri al-Tamimi, shekhe wetu kunya yake ilikuwa ni Abu Abdillah. Abu Abdillah, hii ndio ilikuwa kunya ya shekhe Abu Abdillah Abdurrahman ibn Nasir. Na kama inavyofahamika, Sheikh Allah mrehim kazalikiwa sehemu inaitwa Unaiza. Unaiza ni sehemu inayopatikana Saudia katika mkoa uitwao Qasim. Huko ndipo Sheikh alipozaliwa. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa Muharram mwaka wa 1307 Hijiria. Tarehe 12 Muharram, bi maana mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwaka 1307 Hijiria. Kwa takdiri za miladi imekuwa tariki 8 Disemba mwaka 1889. Kadhalika Sheikh rahimahullah amefariki, mama yake kafariki shekhe akiwa na umri wa miaka 4, mama yake akawa amefariki. Alipokuwa na umri wa miaka 7 tuufia waliduhu, baba yake pia naye akafariki. Shekhe rahimahullah akalelewa hali ya kuwa ni yatima, hana baba hana mama. Lakini hata bila hivyo, shekhe kalelewa, kapewa mafunzo, kapewa adabu zilizokuwa nzuri, akhlaq zilikuwa nzuri. Naam. Na inafahamika kwamba shekhe amekuwa miongoni mwa watu wenye kuishi Saudia, na madhahabu yake ya kifiqhi alikuwa
kwenye madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, bi maana madhhabu Hanabila, madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Ama upande wa aqida, Sheikh amekuwa kwenye aqida Ahlusunna Waljamaa, na hili maarufu, liko wazi hadi hata kwenye vitabu vyake linajulikana hilo. Naam, Sheikh wetu rahmatullahi alayhi, miongoni mwa mashekhe zake aliyosoma kwao akiwemo Sheikh Ibrahim ibn Hamd ibn Jasir. Huyu ndiye Sheikh wa kwanza ambaye kaanza kumfundisha Sheikh Abdurrahman As-Sa'di. Na Sheikh mwenyewe rahmatullahi alayhi amekuwa akimsifia Sheikh wake kutokana na upeo wake wa hifdhi ya hadithi, na alikuwa akipenda kuzungumzia kunako ukarimu wake wa hali ya juu, cha Mungu wake, mapenzi yake kwa mafakiri, jinsi gani alivyokuwa anasaidiza. Kwa hiyo Sheikh wake alikuwa mkarimu sana, Kadhalika miongoni mwa mashekhe zake wengine, Muhammad ibn Abdul Karim Ash-Shibl, amesoma kwake fiqhu pamoja na baadhi ya visomo vya Kiarabu na vinginevyo. Kadhalika miongoni mwa mashekhe zake, Salih ibn Uthman Al-Qadhi, ambaye alikuwa ni kadhi wa Unaiza, amesoma kwake tauhid, amesoma kwake tafsiri, amesoma kwake fiqhu, amesoma kwake usulu fiqhi, amesoma kwake pia visomo vya Kiarabu. Allah awarehemu. Na kama jinsi wanavyozungumza wenye kuandika historia ya Sheikh, Allah amrehemu, kwamba Sheikh huyo ambaye ni Salih ibn Uthman Al-Qadhi ndio Sheikh ambaye Sheikh Abdurrahman amisoma kwake sana, amilazimiana naye sana hadi alipofariki Sheikh huyo. Kadhalika miongoni mwa wengine mashekhe aliyosoma kwao, Abdullah ibn Ayyub pamoja na Sheikh Sa'ab Tuwajir, pamoja na Sheikh Ali Sanani, pamoja na Sheikh mwingine anaitwa Ali Nasir, Ali An-Nasir Abu Wadi. Huyu Sheikh Ali Nasir Abu Wadi, Sheikh Abdurrahman Sa'di amechukua kwake hadithi, na kadhalika amechukua al-ummahat as-sitt. Tukisema al-ummahat as-sitt bimaana ni kutubu sita: Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim wa Sunan an-Nasa'i wa Sunan Abi Dawud wa Sunan at-Tirmidhi wa Sunan Ibn Majah, alivisoma kwake wa ghairiha na vinginevyo. Wa ajaza fi dhalika, na akampa ijaza kunako hivyo visomo, maana kunako fani ya hadithi. Na Sheikh mashallah, ukisoma vitabu vyake vya hadithi tunamhesabu kwamba ni muhadithi. Ukija kwenye tauhidi ni mtu wa aqida, ukija kwenye fiqhu ni faqihi, yani Sheikh kazamilia. Ukija kwenye tafsiri, mashallah, unakuwa umemaliza yote. Kadhalika akasoma kwa Sheikh anaitwa Muhammad ibn Sheikh Abdul Aziz al-Muhammad al-Mani', ambaye alikuwa ni mudir wa Maarif, mudiru al-Maarif Saudi Arabia kwenye hicho kipindi hicho, kipindi chao. Amesoma kwa huyo Sheikh katika hiyo sehemu ambapo Sheikh alikuwa anaishi Unaiza. Kisha pia akasoma kwa Sheikh Muhammad Amin Ashinqiti, kadhalika kwa Sheikh Zubair pindi walipokuja. Wakati Sheikh Muhammad Ashinqiti alipokuja Hijaz na Sheikh Zubair alipokuja Unaiza,
wakakaa huko kwa ajili ya kufundisha. Shekhe akawa amechukua kisomo cha tafsir na hadithi na visomo vya Kiarabu kama nahau na sarafu na vinginevyo. Pia kwa Shekhe Muhammad ibn Abdul Latif ibn Abdul Rahman Ali Sheikh, pamoja na Sheikh mwingine anaitwa Nasir ibn Suud ibn Isa Ashwaimi, alistafidi kwa shekhe huyu pindi alipoanza kuandika kitabu chake cha tafsir maarufu, hicho kitabu cha tafsir ambacho shekhe kaandika. Miongoni mwa mashekhe ambao wamempa ijaza shekhe katika riwaya tofauti, pako shekhe Salih ibn Uthman al-Qadhi, Ibrahim ibn Salih ibn Isa, Muhammad al-Amin Mahmud al-Shinqiti, pamoja na Muhammad al-Amin Mahmud al-Shinqiti, hiyo pia amempa ijaza, pamoja na Ali ibn Nasir Abu Wadi, pamoja na Sheikh Abdul Hayy al-Katani. Hawa ni ambao wamempatia ijaza shaykhi rahmatullahi alayhim. Miongoni mwa matulabu al-ilmi waliosoma kwa shekhe, bimana miongoni mwa wale walisoma kwa shekhe al-mashuhurun, waliokuwa mashuhur ni Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi wa ala sairi al-ulama. Huyu ni mwanafunzi mashuhur miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh, na ni mwanafunzi ambaye kaathirika sana kwa Sheikh kunako turuq at-tadris, tariqa at-tadris, njia ya kufundisha. Sheikh al-Uthaymeen kaathirika mfumo wa kufundisha kupitia mwalimu wake Abdurrahman Saad. Naam, na Sheikh mwingine Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassam, huyu pia kaathirika kwa Sheikh, naye ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh ambaye alichukua cheo cha qadhi sehemu inayoitwa Taifa huko kwa Saudia kunako mwaka wa 1390. Hao ni miongoni mwa wanafunzi wa shekhe. Wapo na wengine wanafunzi wa shekhe wengi ambao tukisema tuwazungumzie ni kitabu juu ya kitabu ambacho kitakuwa kimeandikwa. Miongoni mwa vitabu alivyoviandika shekhe rahmatullahi alaihi, kitabu kilichokuwa muhimu zaidi kunako vitabu vyote ni kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani ambacho kinaitwa Taisirul Karim Ar-Rahmani. Taisirul Karim Ar-Rahman. Hichi ni kitabu chake kilichokuwa mashuhur ambacho ndicho kilichokuwa sababu ya shekhe kuweza kujulikana. Taisirul Karim Ar-Rahmani fi tafsiri kalamil mannan. Hichi kitabu Sheikh amekiandika kikiwa kwenye mijalada minane. Amekimaliza mwaka wa 1344 Hijri. Yaani kitabu mashallah kimepata kabul. Yaani kitabu kizuri hususan kwa matulabu li ilmi, hawafai kukikosa hichi kitabu ndani. Wanapaswa wawe nacho. Kitabu chenye uslubu uliokuwa sahal, uslubu mrahisi, uslubu sio kwa mgumu. Kingine kitabu alichoandika Sheikh Al-Qawaid Al-Hisan ni tafsir Al-Qur'an. Hicho kitabu kimechapishwa mwaka wa 1366. Kikagawiwa bure baada ya kuchapishwa, kimechapishwa kwenye matbaatu Ansar Sunna. Kingine kitabu alichoandika Sheikh Tanzihu Dini wa Himlatuhu wa Rijaluhu mimma aftarahu Al-Qusaymi fi aghlalihi. Au mima aftarahu al-Qasimi fi aghlalihi. Kitabu hicho kimechapishwa mwaka wa 1366 pia. Na kingine kitabu shekhe kinaitwa Al-Haqq al-Wadih al-Mubin fi sharh tawhid al-Anbiya wal-Mursalin.
ni kitabu ambacho kimekuja kuweka wazi al-kafiyatu shafia. Hichi al-kafiyatu shafia ni sharhu ya kitabu Nuniyatu Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Al-kafiyatu shafia ni sharhu ya kitabu Nuniyat Ibn al-Qayyim. Shekhe akaandika kitabu al-haqq al-wadih al-mubin ambacho kimekuja kuweka wazi al-kafiyatu ash-shafia. Pako kingine kitabu kinaitwa Al-Qawlu Sadidu fi Maqasid At-Tawhid. Hiki ni sharhu ya kitabu Tawhid cha Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab. Allah awarehemu wote. Naam. Akaandika kingine kitabu kinachoitwa Taysirul Latif al-Manan fi khulasati tafsir al-Qur'an. Na kingine kitabu kinaitwa Ar-Riyadu An-Nadira. Na vingine vitabu vipo vingi kama vile Nurul Basair wal Albab fi ahkam al-ibadat wal muamalat wal huquq wal adab. Na vingine vitabu kama vile Bahjat Qulub al-Abrar wa Halum Majr. Na kingine kitabu Manhaj al-Salikin. Kwa hiyo Sheikh ameandika vitabu vingi, Allah ajalie vitabu vyote hivyo na amali zake alizozitenda ziende katika mizani yake, ziende katika kuongeza uzito wa mizani yake siku ya kiyama. Allahumma amin. Wa alaykum assalam. Naam, hiyo imekuwa ni tarjama fupi ya Sheikh. Labda tu tuongeze kaneno kadogo kwamba Sheikh Abdurrahman Saadi ameathirika na Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim pamoja na Sheikh wake Saleh Ibn Uthman al-Qadhi na Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Hawa ndio ambao Sheikh ameathirika kwao. Kadhalika walioathirika na Sheikh akiwemo Sheikh Ibn Baz, Abdul Karim al-Khudair, Sheikh Ibn Baz rahimahullah, Abdul Karim al-Khudair hafidhahullah, Abdul Aziz al-Muhammadi al-Auhali pamoja na Abdul Aziz al-Tarifi pamoja na Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen. Hawa ni wale ambao wameathirika na Sheikh, akhlaqi zake, masomo yake, elimu yake, vitu kama hivyo. Huyo ulikuwa ni ufupi wa Sheikh, wa tarjama ya Sheikh Abdurrahman ibn Nasir al-Saadi. Na kama inafahamika, kitabu ambacho tunachotumia sisi ni kitabu ambacho ni Tahqiq ya Sheikh Muhammad ibn Nasir al-Ajmi. Ndicho kitabu tunachotumia. Naam. Na tukianzana na mukaddima ambao upo hapa mwanzo, bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا احمديه الله سبحانه وتعالى تنمحمدي الله بما ان صفه زوته كاملفه ني ذاك الله سبحانه وتعالى تنمحمدي الله تنمومبا مساعده الله na kadhalika tunajikinga kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu. Naam, hapa wanaudhu billahi min shururi anfusina, bimaana tunajikinga kwa Allah kutokana na udhahiri wa makosa, udhahiri wa shari za akhlaqi za nafsi zetu zilizokuwa mbovu, wasayiati a'malina, na ubaya wa matendo yetu tunayoyatenda. Man yahdihi Allahu fala mudilla lahu. Yule aliyowafikishwa na Allah katika, yule aliyopewa hidayah tawfiq, aliyoongozwa na Allah kawafikishwa kufanya ibada, hakuna yeyote anayeweza kumpoteza. Sawa iwe nafsi yake, sawa iwe shaitani, sawa iwe mwana kiumbe cha aina yoyote, hakuna uwezo wa kumpoteza yule ambaye aliyowafikishwa na Allah kuweza kumwabudu Allah. وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ. Na yule ambaye kapotezwa, hakupewa taufiki, hakuna yoyote ambaye anaweza kumuongoza. Wakusanyike viumbe vyote, hakuna anayeweza kumuongoza.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له nashahidilia kwamba hakuna abudi wae kwa haki isipokuwa Allah, yeye peke yake ambaye hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashahidilia pia kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, anasema shekhe, fa inni wada'tu li wal ikhwani manzumatan mushtamilatan ala ummahati qawaidi ddini, hakika mimi nimejiwekea kwanza mimi na kwa ajili ya ndugu zangu, manzumatan mushtamila, nazmu, mashairi yaliyokusanya, ala ummahati qawaidi ddini, mushtamala ala ummahati, yaliyokusanyika, mushtamalatan, yaliyokusanyika kwenye kanuni muhimu za dini. Wa hiya, na hiyo manzuma, hiyo nadhmu, wa in kanat qalilat alfaz, hata kwamba ikiwa ni yenye matamshi machache, fa hiya kathiratul maani liman ta'annalaha, lakini ni iliyokuwa na maana nyingi kwa yule atakayezingatia vyema na kuweza kuielewa. Walakinaha, lakini nadhmu hiyo, tahtaju ila ta'aliqin yudihuha, inahitaji ta'aliqi ya kuweza kuibainisha, kuiweka wazi, inahitaji sharhu ya kuiweka wazi, wa yakshifu maaniha wa amthilataha, na kuweka wazi maana yake na mifano yake pia idhihirishwe. Tunabihu alfatina ala ma waraa dhalik, nadhmu hiyo inamnabahisha, inamzindua yule mwenye akili kwa yale aliyopo nyuma yake, yani inampatia mtu kuweza kuelewa. Fawada'atu 'alayha hadha ash-sharhu al-latifu, fawada'atu 'alayha hadha ash-sharha al-latifa taysiran lifahmiha, nikaiwekea sharhu hii nyepesi ndogo ili mtu aweze kufahamu mashairi hayo. Wa as'alu Allah an yanfa'a bihi wadi'ahu wa qari'ahu, amin, namuomba Allah amnufaishe aliyeweka mashairi hayo, maana aliyeandisha, aliyeandika, na kadhalika mwenye kuyasoma, mwenye kusoma hii sharhu. Allahumma amin. Wayaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim, na ajalie iwe ni kwa kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, uso wake ule kwa mtukufu, bi maana iwe ni kwa ikhlas. Innahu raufun rahim, kwa hakika Allah ni mpole kwa waja wake, pia ni mwenye huruma kwa waja wake. Huyu ulikuwa, hii ilikuwa ni tarjama ya shekhe, na pia ilikuwa ni mukaddima, japo hapa chini kwenye hamisho anatuambia hadhihi almuqaddimatu la wujuda laha fil matbu'ati as-sa'idiyya. Mukaddima huwa upatikani kwenye matbaa, kwenye chapa za Saadia, bi maana kwenye baadhi ya vitabu vingine mukaddima huo hakuna. Naam, na hapo ndipo mwisho wa darasa letu hili. Allah akituafikisha, tutakuja kuendelea darasa letu la kufuata. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.